Kuna watu nafoya tu duniani. Kuna watu atiyo benda maendeleo. Amera bwana. Hapa nje siku hizi lazima uko wewe ni style bwana. Mudua nyoba. Mnakuaga na vishasha nyingi sana. Yaani kukohoa hata kukohoa unakuwa na style. Omero unakohoa kama mtu ana kitu kwa mfuko bwana usikohoe visanga la baga la kisenge mdege bwana. Omero you are a gentleman ningi hapa bwana. You are a gentleman. Omero for the first time nilikupiga na hashtag ukaseka. Ni credit mingi. Unajua sisi kwa pale hivi unajua sisi ndio tunakoa pale on top. Wewe ni ndugu bwana. Nilikuwa kwa side ukakaa mdhuru bwana. Wacha hiyo maneno kwaje. Unajua ni kama ndugu yangu. Omero tumetoka mbali. Tumetoka mbali bwana. Kwanza fanya hivi. Naona umegogwa. Hebu shika hii urudishe damu. Ah ndio hivyo bwana. Hizi ya na kwa nini kitu ikutaki hebu shika ukutaki. Wacha nivuje bwana. Hii inaitwa kuban calories. Omero these things are made for people like we. Unasika mara moja inavunjika toa. Oh kuna watu watio benda maendeleo. Marambo? Mzae. Niache. Mzuri sana. Ugo choncho? Kabisa. Nimeguona nikaanza kufurahi. No, umefurahia kweli kweli. Gabuta. Nimefurahi. Nilikuwa hata nakuja kwako. Ulikuwa unakuja kwangu? Leo nimekuja nikuone kidogo. Nilikuwa nachoa tu Kiswahili yangu ilikuwa sawa. Ulikuwa unakuja kwangu? Hakuna shida. Mimi niko tayari. Niko na kitu mzuri sana nataka kukuambia. Kweli? Oh my goodness. Usichali, arusi niko tayari. Hata ni vile nilikuwa nakwambia, mimi niko tayari na mkubenda na tunaenda. Hata usichali, usiongee. Hata sofa mimi ananunua leo chioni. I love you so much. Mzae bado tulia nitakwambia acha nikupange. Mambo na harusi. No. Ulikuwa unasema unataka kuniambia kitu muhimu. Kitu muhimu ni gani kulego mbenzi? Tutulie nikuambie. Wewe unajua ile jangwa pale chini? Ule rafiki wako ule wa mahindi bwana. How can an dedicated man, an dedicated mongrel, atakuja kuitisa kura kwetu? Goja. Ati umesema nini kuhusu mtu wetu? Unajua ule jamaa akona diploma, akona degree, akona certificate. Si ati kusoma maidi ni kusoma akua amesoma. Umeleza vitu? Sasa hizo diploma, certificate, hizo vitu za river road bwana. Ule ndio mtu tunataka ule. Unajua tunataka mtu ameanzia chini. Bidole zimetomeka na zimesomeka na moto pale. Ngoja nikuapie. Bidole zake zimesomeka na moto. Anajua maisha ya chini na anajua maisha akipata pale juu atakusaidia. Wewe unaongelea nini wewe? That guy is a liar bwana. Sasa sisi tukileta paper za engineer mtasema kweli. Kidio de kidio hapa tuangalie maneno na engineer tunaangalia maneno na vile mtu anaweza saidia kidio. Omero, this is deep state imeamua. Deep state Kenya mzima tumeamua bwana. Hizo miaka zote mmekaa pale hakuna kitu mmefanya. Barabara ni baya, hakuna manyumba, nyumba zinaendelea kupata bei. Kuna kitu kingine muhimu kuliko mapenzi mzae. Sasa nilikuwa na vijana na wazee wakanituma kwako. Gutuma kufanya nini? To owane ama nini? Ragaraga mimi niko ready. Hapana, si tu owane. Sio wameamua kuna mzae anataka kusimamia. Akona nia ya kusimamia nini inaitwa je hii kiti ya siasa? Hii kiti ya siasa ya wanabunge. Mtu ya wapi hiyo? Si unaona ule mzee anakuanga na canteen. Kijana wake mwenye alienda kusomea Australia. Amesoma ako na degree, ako na diploma. Ni wazee wameona. Nisikia aliendea sio master sama sijui ule kwa nini. Degree PhD. Amefika hadi PhD. Hata mwenye PhD? Atachukua CHC naona ifa garabuni tu. Ako na ile ya kusimamia ubunge. Sasa wazee wakaonelea before to take your step tukuje tukuone kama mzee. Unajua wewe unajua watu wako na kakitu wenye hawana. Unajua ukuangi bias uko kila mahali unaelewa walio juu na walio chini. Ogweli. Sasa akasema lakini sinasikia pia mko na mtu anataka kusimama. Kuna chama anataka kusimama bi yangu na hiyo idea. Sasa wamenituma tu nikuje niko. Unajua tunasikizana. Sasa wameniambia nikukalishe chini. Kwa hivyo sisi tunaikisha raudi mtu amekuwa endos na kijiji na wazee na huyo ndio tutachagua. Omero, edi like imta wangu unaongo by force by fire. Omoni njinia lazima ingie pale. Hapana. Omero mbukizane mbukizane. Omoni yata ingia. Joroga diana ingia pale. Joroga maidi diana ingia. Omero nizi mtuzenju mbaya mbaya kutekita nao watu buwana. Omero ule mtu maidi. That is an empty debe. Idiot. Ule jemani mongrel. Ile umbo ya buta. Goja. Unaita joro wetu mongrel. Mtu amekuwa endos na kijiji mzima.
mtu wako na PhD, mtu wako na certificate. Unajua kitu kana joroga ni kama umetukana sisi wote. Umetukana kwa miti mzima. Apeleka huko atenda watukana wote. Kweni kweni wetu sisi hatukue ndosi. Sisi wetu tumechuna kwa mtu. Na usiogelee joroga hivyo. Usiogelee joroga hivyo. Sisi tumewasaidia miaka mingi sana bado tunaendelea kuwasaidia. Unasaidia na nini? Na mimi nimekupatia DC sasa hii rudisha damu. Kwanza leta hii DC yangu. Sasa jaribu. Omera usai fegu andakunyonya damu na stroke. Mimi nakwambia mimi damu Jaribu yako utusaidie. Utusaidie na huyo mtu wetu ni mtu ameonekana na wazee. Najua ni kijana amesomea hapa amelelewa hapa na anachua area bia file. Najua watu wa area. Kabisa. Lazima utusaidie. Kweli. Hii mambo ya ukabila. So najua unatakanga mtu ana akona maendeleo. Anaendeleza area yetu. Unachua si lazima hata anisaidie. Bora mwingine amesadika, mimi najua yogo sawa. Muhimu ni watu wasadike fichana wabate gasi. Kukuona. Ametema hivyo. Hata ile maneno yetu tunaweza ongea. No. Au utasema aje mzae? Ile yangu na yako. Ile. Hata kama ni underwater. Underwater. Tunasema kisamarine. Above the cell, above the belt. Hiyo la tema. Hiyo kama tutaongea pia, hakuna shida, mimi nitagucha ngo wa sasa chioni. Wewe nilikwambia. Omera bora wote mwala. Wewe. Nikitoka baju. Omera nikitoka. Omera zorote. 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 Omera zorote. Na unachoka kitu mocha. Hiyo gura kila mtu anatafuta. Na wewe si chua nani Mungu anabatia. Kila mtu anatafuta riziki yake. Kama yuko ndani, kama huyu ni atabata ama mwingine atabata, bora mtu asadie wanadamu ile gwabo na yeye watu yake, si ndio? Hakuna shida. Wacha tuchofele tagua. Mungu atabele mtu atabata. Yes. Maana nakupenda mzae. Kabisa. Sisi ni sababu tu. Hii siasa sisi tumechukuliwa kama sababu. Tukupiga gura, mtu akibata asadie watu, asipotadia yeye na Mwenyezi Mungu. Ni ukweli. Kabisa. Tuone. Wewe mtu aleta ujinga, wewe mtu kwanza nilipiga hiyo pu pu. Wewe unajua sisi nimetoka juzi America kuona Rezo. Ati mtu anafanya sasa hizi na kanyaga kama na suta suta. Hamtutanan. Toltutanan. Allah tanamdi ma yatmida fadi. Allah namgurra chone verenji atu ya nagarte. Atajua mimi, atajua ajui. Atajua si ni team engineer. Tumekuja retaliation. Una watu wenyu, tuende. Ati ananikanyaga maka nafungwa bandage kwa kichwa hivi. Tuende tumkute. Napigwa bandage hivi. Napigwa bandage hivi. Hey, mama hey, adine kongato yawa. Hey. Unajua sisi jamia by force by fire tunaingia huko wajenga hao. Tuende. Nini? Vini ngocha. Hata ni mzuri nimekuona. Uko namba wa sekwe wote. Uko namba wa pastor anaanza fanya ibada ya mazishi. Kwani kuna mtu amegufa na mimi ni msea kichichi sijasagia? Hapo kuna mtu anaenda kuua tuzike hapo kwa hapo. Na nyenye damu ya mtu leo na stroke. Wacha ujenga bwana. Ngocha vini. Wewe ndio unaenda kuua mtu. Ndio, huko na chumvi, umebeba ile chumvi nilikwambia. Nimebeba. Hiyo chumvi ndio kula roho yako. Ebu ngocha. Ngocha. Bwana wewe alibata ajali lini? Mimi sitasikia habari ulenda safari lini? Ni ajali bwana, hii si ajali bwana. Omera anaenda kuwa mtu. Kuna mtu anaenda kupata ajali saa hizi. Huko namba ya pasta yote. Basta afanye nini? Huko namba wa seka anaweza fanya ibada. Sasa afanye nini? Ya mazishi, ibada ya mazishi, mwenye anaenda kuwa mtu saa hizi, basta mfanyie ibada azikwe. Abana wacha hiyo maneno. Abana mzuri, mambo ya guo, mambo ya futa abana mzuri. Madam, labda hiyo futa ndo ameletewa iko shida gani wewe alisa mimi? Umebeba ile chumvi? Nimeibeba. Yule anabeba ya kukula roho yake hivyo hivyo mzima mzima. Na tunyonye damu yake na stroke. Ngocha abana mzuri. Nini nimetogea? Ni ile sababu bora. Mtu apende usipende by force by fire. Engineer lazima ingie hapo bwana. Wewe ngocha kabla uwe kabla afanye kitu. Tiwa alete mimi shida yangu nini? Omera huyo mtu aweze kuja kuleta ujinga hivi anampigia mdomo. Huyo na huwa leo na nyonya damu yake na nyonya macho. Ngocha. Hii mtu wote niambia madam. Ni nini nimetogea hicho maana bega gelele hivi? Sasa mzae iko hivi. Si unajua ule rafiki yake Kamau?
Ngocha. Gama wale hata wanalala bahali mocha, wanagula pamocha, wanafanya kila kitu pamocha. Rafiki wa nani? Eh? Rafiki ya nani? Ule kutoka leo ni adui namba moja. Ule maiti. Ngocha. Ni nini amefanya hao leo wanagua adui wanapigana vipi? Umeishi kujua wanapendana, sio? Gambisa gila wale bahali mbote naona pamocha, wanagula pamocha, wanafanya. Leo ni nini leo wanagua? Sasa hii maneno ya siasa imefika hata wanangoana vichwa mikono kila mahali. Ona, ona hata. Ona huku macho. Huyo, huyo ameniona ni casket. Sanduku inatembea. Sanduku inatembea leo. Kuna pamba ya kuokile mtu kwa mdomo hapa. Leo tunaua mtu. Ngocha vini. Ngocha bana hiyo timuturi ngocha. Blitz, unaniheshimu kwanza? Msaaye. Uko naishi na mimi. Msaaye Simba iko lakini. Heshima na kuanga mimi, unajua mimi na kuanga nimekuheshimu sana. Abasi kama unaniheshimu tafadhali tulia ni kuongelesha Blitz. Lakini leo Simba utaenda kwa mtu, acha deal tu na kama au kwanza ni uwe mtu. Acha niwe kama au alafu ndio Simba irudi. Bana acha sio hivyo. Mambo na sitima wachana naye kwanza tafadhali. Hii siasa unabigana na kwanza. Vile ugo hivi unabigana na injinia wao anasema ago na habari yako ugo hivi leo. Nyenye bidii sijambe injinia. Ana habari. Ana habari. Anachua gogwenda kuua mtu wewe ugeulua saa utabelekwa chela ufungwe maisha yako yaribike yako na habari? Ana habari lakini hata ngocha mambo na lakini wajana nayo. Ako na habari yako? Ana habari. Hiyo ni uchinga hiyo. Uchinga unapigana na hii siasa. Na hii siasa si ni kitu ya gwenda na gurudi na kupotea sitaenda. Na wewe utabaki na kama utabaki kwa nini mnapigana? Tumia akili. Na sasa unaenda kutafuta yeye. Na baite na kwanza yetu mimi ni kama mzee wa gichichi siwezi kukubali inaenda mbali chai napigia yeye na naita yeye hapa sahi hakuna bahali wewe anaenda yeye niko na namba yake chana nyinyi mnagwanga pamoja hata kuniambia mimi ngocha ni team engineer bwana sisi hata director not engineer lazima achukue we don't want to kusikia kitu wowote baby unaangalia nini nafanya usichale si napigia kichana na bagia gamao si bagia mtu mwingine tu unachoa wewe na toka na vitu vingine tofauti sikali mangia mangia halo eh habari baba yangu eh mtore baba uko salama eh mimi sasa niko bahali hapa unachua ile kwa ile mche yetu ule mche Joseph unachua hiyo barabara ya kuingia kuaga hivi kuna hiyo gona tumesimama. Unaweza nigutia hapo kidogo nataka kugongelesha baba yangu kidogo tu. Eh si unachua na gaitachi, mnanigutia na mimi na gaitachi mnanigutia. Eh baba kucha tu na gaga mocha tu usichelewe. Eh asante baba yo na chua wesa gata. Heshima yako ni mzuri sana gucha. Haye. Anagucha sana. Ndio maana harakisa yeye harakisa kifo wake. Uoje mzee mzee unakuwa mtu wa nguvu sana. Mimi nimeona juu wangu unakuwa pande wangu. Leti huyu jamaa hapa ni uwe yeye haraka haraka nikupotenye na kupotea. Omara mimi leo naua mtu. Hoi. No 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 no. Eh hey, mimi naua mtu. Ah bana. Mzae. Hata agogwa shughuli. Gucha bana. Gucha. Omara hey, wewe unachumbi. Leo chumbi kula roho mtu. Leo chumbi. Wewe chumbi. Unachana unaheshimu nini? Omera wewe hujakufa hujakufa bado hujakufa mzae mzae acha hiyo kitu ndio leo mtu acha kidogo naingiza kitu kwa masikio yako leo bwana mzae kaka kando damu sikubagikia siwe ni kijiji wa mzee siwe ni kijiji wa mzee ati kicheche ya mtu unaona ati kijiji ya mzee Yeye ni unatumia bwana. Ni mzee wa kijiji. Huyu ni mzee wa kijiji. Shapo nilimpeja mtosha uivanja kidogo. Abana. Nikupiga nilipigiwa. Hebu tafadhali ungocha unaniheshimu. Mzee anakuheshimu lakini saa hii kaka ndo damu isikumwagikie. Ngocha. Shapo nataka kumpea ni final. Final destination ni sasa. Ngocha. Ngocha. Kama unaniheshimu tafadhali. Wewe nyamata gwata. Nyamata, nyamata. Usiongee. Heshimu na kuheshimu. Fine. Unaniheshimu. Please. Naomba unyamate tafadhali. Tafadhali wako, heshima wako tu. Hagi siasa. Yaani watu mlugo mnagula kwa sahani moja. Leo siasa imewafanya mnagombana na maana hii. Nani huyu? Si fini ngocha. Wakati unagwaga mgonjwa, nani anakusaidia na kupeleka hospitali na mnaisha pamoja? Hata kama wajana na hata gama. Ni huyu lakini hata kama. Si lakini ni huyu. Ngocha. Watu wa injinia washana na mimi. Ngocha, ulikuwa na shida, ulikuwa na shida ulikuwa unagimbisa nani? Si ngombe hapa hii, sasa ishakuwa ngombe. Wewe ngocha. Hebu tafadhali mtulie munisikize tafadhali. Mtulie na munisikize vizuri. Nyinyi fuchana wawili zamani mlikuwa mnabendana mnafanya kila kitu pamoja lakini mefugia siasa ameingia akawafanya hivi. Umejifunga kichwa, umejifunga kichwa mwa hata. Yaani mguu hali mbaya. Wewe kwanza
huyo mtu unabigana kwa sababu yake ugoifi. Unachua ago na bari yako sasa kweli? Ndio tumejuana naye kwa ajili ya kitabu. Tumesoma naye mahidi mimi na kulaga kwake. Na sasa hiyo anachua vile ugo umegua hivi. Hapana, ana habari lakini hata hospitali amegubalaka? Hapana, mimi nimejipeleka. Basi hiyo ni uchinga. Ngoja kidogo mzee. Huyu mtu lazima tumalizane leo. Ah, ngocheni, hebu munisikize tafadhali. Munisikize. Hii siasa ni geto ya gugucha na gubeta. Na hii watu nyinyi anauana kwa sababu yao, hawa ni gasi anatafuta, wanatafuta unga. Nyinyi ndo anabatia hawa gasi. Sasa munauana na nyinyi ndo anabatia na gasi. Agili yenu unafanya gasi kweli? Munafikiria? Hii siasa ni kitu saa hii nyinyi ni wawili ndo mnabigana. Itafika ni community mzima atakuwa kibigana community hii na community hii, watu wanachomeana nyumba, watoto wanabaki mayatima, watu wanauawa. Hiyo ndo mnataka? Unataka kurudisha post election violence ya 27 ile ile? Munachoa hasara ile ileta. Dunia, country yetu itakuwa narudi nyuma badala ya kuenda mbele. Munabigana, munauana, hawa watu wanagaa hivi kesho wagoba mocha wamegaa. Wanagula bamocha, yate wanaongea kisungu mingi, yate, yate, you know, it's winning, it's laughing, it's... Kesho wagoba mocha. Nyinyi mutaenda mumalisane, sijui mufanye nini, ikuwe ni hasara gwenu. Mufikirieni mara mbili. Shida yenu sahi ni shida mocha. Nyinyi wote munataka maendeleo, munafight bofati, matigini. Amuna barabara, amuna gila gitu. Nyinyi ni watu mungeshigana, musimame pamoja museme. Sisi tunataka maendeleo, atutagi uongo, atutagi siasa ya corruption, atutagi siasa ya hivi na hivi, siasa ya ugabila. No, munachagua mtu mmoja bila kuangalia. Huyu ni kabila fulani, huyu ni kabila fulani na huyu ni kabila fulani. Munaangalia ni nani atatusaidia, sio gurudiana munamalisana. Sasa wewe ukigufa ama huyu agufe, kesho utabaki baki yako utaanza kufikiria, ah, siasa imeisha, utaanza kufikiria, oh. Kumbe ni siasa iliharibu. Yaani rafiki yangu, kwa nini unaleta integration? Kwa nini tunamalizana watoto mabaki mayatima, watu wanagosa manyumba, mnachomeana, sijui mnafanya nini? Fini. Fini. Kupata mzee hapo unasema kile. Umeongea point. Eh? Mufikirie mara mbili. Hii siasa ni kitu ya ngucha ngupita na tunafaa kupata maendeleo. Tusirudi nyuma tena, tusigonganishwe na hao wanasiasa. Tugae watu mocha na kila mtu ako na right ya kupiga bahali anataka. Hakuna kuforce mtu. Kama unaona undo wako, wewe piga bahali unataka. Mungu ataandikia ile mtu amebea. Na kama Mungu ameandikia amebatia hii mtu, atuwezi rudi nyuma. Ni huyo ndo Mungu amechagua na huyo atatuongoza na yeye swali yake itakuwa mbele ya Mwenyezi Mungu, sio swali yenu. Munaisikia? Na mumake the right decision. Muache kufikiria mambo na ukabila, huyo atafanya, huyo atafanya. Unasikia? Tafadhali. Kama mnaheshimiana. Na kama mnasikia ile kitu ninasema ni ya kweli, tafadhali. Ebu mumalise hii maneno yenu bituweni nyenye kwanza. Huyu chama amekusaidia na wewe umewahi msaidia. Mumewahi gula gosani mocha. Hii siasa ni kitu ya kuenda na kupita. Mufikirie hiyo na murudiane tafadhali. Kwa heshima yangu tu kama mzee. Hapo mzee ni umebonga. Umeongea mzee. Hapo kama. Lakini kama mtu... kuna mtu siwezi acha nyuma. Wewe ni mtu wangu bwana. Kuna madizi na wewe alafu wewe unichotoa ungeuzi ile siku juzi. Lakini ya 10 niliweka ilikuwa msito. Mtu engineer. Ah bwana wewe, lakini wewe nilijua pia unajua kutoba bwana. Unisikia uzito. Wewe ulipiga moja kasikia mesika usomoka. Ningejua kumbe hiyo kuyu yuko mimi mtu na inajua hizi mambo. Wewe mtu engineer kuja nikakununulia kanusu. Ah kule bwana. Acha bwana. Oh, wete bigana tena. Wewe mzae, unapeleka wapi sister wangu wewe? Nagunya soda kidogo na yeye alafu nitamtuma. Usijaribu kupatia yogurt sawa? Wewe bwana, injinia. Hayo. Sio kwa sababu ya kitu mkutotoe maumivu.